yako siku zote za maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Amen. Nani anazifungua? Si Dominic Pietro tafadhali. Ipete nzuri kabisa dhahabu safi. Mungu asifiwe sana. Amen. Naomba ukainue hivi kuonyesha watu kwamba umempa mke wako dhahabu safi kabisa. Amen. Basi niombe mkatadhamani kabisa. Mtadhamani. Ungenishikia microphone. Shika mkono wake wa kushoto dogo. Si unafahamu kidole cha kuweka hiyo pete? Hallelujah. Sije ukaweka kidole pete mahali ambapo atakuwa atasema kama ni njane. Weke mahali ambapo atasema kumbe yeye ameolewa. Fuatiliza maneno haya. Huko ukiweka pete. Jean. Nakupa pete hii. Kama ishara ya kiapo changu. Na kwa yote nilionayo. Na kuheshimu. Kwa jina la Baba. Na la Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Amina. Mkono wa kushoto wa Donald. Siju kaingiza mali akasema kwamba ameshaachika huyo mwanaume. Hallelujah. Fuatisha maneno haya. Dominic. Nakupa pete. Kama ishara ya kiapo cha. Na kwa yote niliyonayo. Na kuheshimu. Kwa jina la Baba. Na la Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Wow. Hallelujah. Basi tutaomba mkawasaidie wakapige magoti mahali hapa. Watumishi wote wasimame mahali walipo kwenye viti vyao huko. Wachungaji wa injilisti wasimame kwenye viti vyao. Kila mtu mahali alipo, kila mchungaji, mtumishi, mwinjilisti mahali alipo. Hata kama wewe ni mzee wa kanisa usimame huko uliko. Alafu utanyoosha mkono wako ukatamka neno la baraka. Kwa ajili ya wapendwa wetu hapa. Ili wakaingie katika hali ya uwe.